tayari kwa kuanza. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo zimekwisha anza michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ukanda Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, kati ya Sudan dhidi ya Kenya. Karibu sana katika dimba la Azam Complex hapa Chamazi, nje kidogo na jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka. Karibu sana tuzishuhudie dakika hizi 45 za kipindi hiki cha kwanza. Itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Ilete ndani anasema na yeka mtungi ndani hapo. Haya, Hassan Kisana anaingiza na baraza kichwa kule kwenye kwa kamba. Chuma cha kwanza anaika kambani Adrian Kibeti, akiwatanguliza vijana wa Kenya Harambee Stars. Adrian Kibeti, nyota wa Nasi Academy, akienda kukaa pale na kipozi hivi kwamba shughuli ndo imekuwa namna hii, akitizama kocha naye akimkubali. Salim Ndara akikubali kikosi chake akiwatanguliza. Tizama kona ambayo ilipigwa na Hassan Kisaka, katua katika ndonga ya Adrian Kibeti, ikawaweka mbele vijana wa Kenya katika dakika hizi tu za mwanzoni kabisa, kabla vijana Sudani hawajachanganya dakika ya tatu tu ya mchezo. Sudani 0 Kenya 1. Michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ukanda Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, Azam Complex. Chongaya Kevin ikiwa kule Baron Cheng. Baron Cheng nafasi nyingine tena kule William Mwangi, vipas nafanya kadani kule Dikabao. Aldin Kibeti, Aldin Kibeti akiandika bao la pili, bao la pili akiwaandikia Kenya bao la pili. Adrian Kibeti, nyota wa Nasik Academy, akiendelea kutanua uongozi. Tizama wakichomekea namna hii, Adrian Kibeti akiandika bao la pili. Tizama alikwenda kutoa pasi murua kweli kweli Ochieng, lakini William Mwangi Ochieng hiyo hapo, alikwenda katoa pasi kwa Ochieng William Mwangi, ikakutana na mwamba huyo Adrian Kibeti akiandika bao la pili. Sudani 0 Kenya 2. Nichuan Musa Hussein, lakini hali kadhalika yupo pale Ahmed Gobotala. Atapiga nani, Ahmed au nani? Kajitua mwanga Hassan Kisao, nyota wa AFC Leopards. Haya, atapiga nani, Ushara ama nani? Haya, moja mbili tatu. Ahmed akataa kule mila mlango, akutana rebound tena, tandikwa kule kwenda nje, goal kick. Oshara nahodha, tizama alipigwa mpira mrefu akauputa tu mila mlango Ibrahim Wanzala, lakini akakutana rebound nyingine lakini ikaenda nje. Oshara kwa Omondi, Ocheng kwa Wangaya. Wangaya, nyota wa Tirana kule Albania. Haya, anaichopu kule lakini anaipitia tena nafasi ya Adrian Kibeti. Kibeti, Kibeti taka hati triki mtoto huyu Adrian Kibeti, kina nakataa mlinda mlango Mohamed Ibrahim. Tizama Kibeti alimpimia hivi lakini mlinda mlango akambia a ni kona. Adrian Kibeti, Aldrina. Vijana wa Sudan wao kama washakubali hivi kwamba bora tu bora yeshe. Haya, Kisao Hassan anaikimbiza kule Delfine Ezekia, nafasi nyingine ekewa kule lakini simama vizuri Bregamal. Anaifuata kule kikiwa wekwa chuma cha tatu. Chuma cha tatu Kevin Wangaya.
Kevin Wangaya, kama masiara masiara hivi. Salim Darai, kocha wa Kenya, kwa kikiwa ni furaha. Kevin Wangaya akiandika bao lake la nne katika mashindano haya. Nilikuambia Sudani kama unahitaji mpira umalizike tu, manake hata zile pressing hakuna. Elbora Gamal, defender wa Sudan, shakubali. Tizama, alikwenda kupoteza mpira ule, ni Mozar Abdotia, lakini Wahid Shande akaacha mpira ule. Kevin Wangaya akaiweka pembeni kabisa, mlinda mlango Mohamed Ibrahim pamoja na machachari wake, lakini kule akasema cha kujifia nini. Kenya wanaenda nusu finali, wanaungana na Tanzania. Ochieng Junior, Tyrone Junior, Tyrone, nafasi nyingine. Adrian Kibeti, Kibeti hat-trick, hat-trick. Adrian Kibeti akiondoka na hat-trick, hat-trick ya pili katika mashindano haya. Ya kwanza akifunga Valentino Mashaka wa Tanzania, akifunga mabao matatu dhidi ya Djibouti. Hii sasa anafunga Adrian Kibeti wa Kenya, akifunga dhidi ya Sudan. Wakitangulia, wakiongoza kabisa kundi hili la A. Vijana hawa wako nyongo nyongo. Vijana wa Sudan wako nyongo nyongo. Adrian Kibeti, nyota ambaye anacheza pale nchini Hispania katika academy ya Nastic. Tizama, alikwenda kapangua jopo zima ile la wajumbe wenye viti, akaiweka pembeni tu. Mlinda mlango akasema si kavunjika nyonga hapa. Tizama hiyo hapo, kama siara masiara hivi, akapasia kwenye kamba. Bao la nne.